chama ni hii ya kazi ni kazi. Hii UDA ya kuunganisha wa Kenya wote. Si mpango tumekubaliana ni bottom up. Si tuko tayari. Hebu nione wale wanasema tumejipanga. Tumekubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Harambee. Kura hapa maua ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura.